Kwingineko, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya FKF Gor Mahia walinyakua taji yao ya 21 baada ya kushinda Muhoroni Youth mabao 3-0 kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa St. Sebastian Park Murang'a. Bao la Benson Omala na mabao ya 2 kutoka kwa wachezaji Boniface Omondi na Austin Odhiambo yalihakikishia Gor Mahia ushindi huo wa taji yao ya 21. Huku ligi kuu ikikaribia kukamilika, Kogalo inajivunia alama 67, alama 11 mbele ya Tusker FC inayoshikilia nafasi ya pili, huku zikiwa zimesalia mechi 3 msimu ukamilike. Wakati huo, Nzoia ya Sugar imeshushwa ngazi baada ya kutoka sare tasa dhidi ya Nairobi City Stars. FC Leopards ilishindwa mabao 1-0 na Bidco United, huku Bandari ikitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Sofapaka.